Yani hapo nilipokuwa naishi nimefukuzwa. Kwa hiyo ndo nipo hivyo niko kibuna njia na tanga tanga. Hata sijui hata niende wapi ndugu yangu. Hujui uende wapi? Yaani sijui niende wapi. Kivipi lakini wewe ni mtu mzima? Ah, yaani sijui naenda wapi? Yaani na tanga tanga tu. Maana si ndo napokana nimefukuzwa. Na mimi sina ndugu mjiu na kwenda wapi? Na kwenda kwa nani? Na haya leo nikuta mimi anamkuta mtu aliyekuwa hai, mtu aliyekufa ya mkuti haya. Sawa. Sasa nini tatizo haswa? Ah, tunapo mfuko. Unaweka chini maki na unakaa unaniwekea. Unaniwekea uzito. Sio yule ambaye namfahamu. Mimi sio nimepungua, nimekonda. Unavyojua mimi nilikuwa hivi mimi. Naomba unisaidie. Muona bwana, hifadhi ya kulala na kwa sehemu ya kutafutia riziki. Msaada ambao naweza nikakupatia kwa sasa hivi sio mwingine ni kwamba wewe una uzoefu na duka. Hakuna kinachoshindikana bwana chini ya jua. Ingawa sija nini lakini mimi nitaweza kukaa dukani. Wala usihofu na hilo. Pale dukani pangu. Hebu chukua mfuko tu. Awema. Katika mambo yangu, mizunguko zunguko yangu, nimepata mtu. Sio wa kumuoa. Ukadhania labda nataka kuongeza mke wa pili, no? Nimepata mtu wa dukani pale. Kwamba kuna mtu amepatikana ni kichwa, ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu anaweza kufanya kazi kwa ufanisi wa juu kabisa. Nimemuelewa. Nimeleta mtu. Yeah. Ni mtu makini, anaweza kufanya kazi. Yaani ulikotoka huko umekuja kuniambia hivi kipindi unamfuata ulinishirikisha? Sikukushirikisha kwa sababu wewe sio ulinzi shirikishi. Ungekuwa ni ulinzi shirikishi, ningekushirikisha kwa sababu ulinzi shirikishi ndio bwana tunaenda kukamata mtu na shirikisha, tunaenda kuiba unashirikisha. Sasa wewe ni mama wa nyumbani sio mama shirikishi. Kwa hivyo sio kila jambo upate kushirikishwa hivi. Ya sio kila kitu wewe ni wakufikishiwa baadhi ya vitu. Kwa hivyo ulinzi shirikishi ndio unatakiwa kushirikishwa kwenye vitu. Mimi mama wa nyumbani, kilichokufanya wewe uniletee maneno si utaka tushauriane? Kwanza vijana wa mjini tangeli ni wakaweza kazi. Sasa mimi huyo mtu simtaki. Kwanza vijana wa mjini hata sio waaminifu. Afadhali ungeenda kuchukua huko kijijini. Sasa ngoja nikwambie tena kitu kingine. Kwani huko kijijini unako kusema wewe hakuna WhatsApp? Kijijini hakuna Facebook? Ndio mwenyewe. Kijijini hakuna Instagram? Hakuna mitandao ya kijamii? Hata kama iwepo mimi ndo nishasema simtaki. Aliyemtaka baba au aliyompenda baba ndio mama. Sasa mimi ndo nimeshaamua kwamba huyo mtu ndo nimemchagua, ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu anayeweza kufanya kazi kwa ufanisi wa juu. Sasa na mimi nasema kama mama, huyo mtu wako simtaki. Na nishachagua huyo atakuwa yeye dukani pale, yeye kama yeye. Wewe mbona unamtetea huyo mtu? Mtaalamu anaweza kukaa dukani vitu vinavyouzwa pale, unaona kabisa huyo mtu sasa anataradad. Huyo mtaalamu uliwahi kumuona? Ulimfuatilia maduka yake anauza huko? Mimi simtaki. Kwa hiyo wewe una ushahidi na huyo mtu kwamba huyo mtu hatakuwa anafanya kazi vizuri? Ndio. Medio dio usiku na mchana unasikiliza redio. Fionya tena. Fionya ni kwambie fionya ndio sijaomba wala. Mimi ndo nishasema mtu niliompanga mimi ndo nishamkubali. Alimtaka baba ndo mama. Na mimi nasema huyo mtu unamtaka mimi simtaki. Kastaki kwa mjumbe. Ndio vyote vile. Meno kata sbi. Sabrina. Mambo vipi? Poa. Mzima kabisa. Mzima sana. Sawa sana. Sabrina, nilikuita nilikuwa na mazungumzo marefu sana na wewe. Lakini kitu kimoja nataka nikwambie Sabrina. Wewe ni msichana mzuri sana. Kwa hapa mtaani kwetu mpaka huko ambao wengine wanakuishi. Lakini kila shetani anaisa na mguu wake. Na mimi si shetani, mimi mguu wangu ndio wewe pia Sabrina. Lakini vile vile nataka nikwambie kitu kimoja Sabrina. Katika nafsi yangu ndo chaguo langu pia. Na nitafurahi ndipo nitakapokuwa na wewe.
Umefikiria nini? Labda nikuulize. Kwa sababu wewe hapa hakuna asiyejua tabia zako. Tena mimi mwenyewe yani nakuchukia ila basi tu. Wewe mwenyewe ujue. Babu, usinipoteze muda wangu. Kama una chengine unaweza kusema, nitakuondoka. Sawa basi, kama nitakuwa nimekuudhi, naomba unisamehe pia. Kwani kwa hivyo Sabrina? Hebu nielewe kwanza mtoto wangu. Njoo angalia anapofuatafuata tu. Anapofuatafuata kama nzi, anapofuatafuata hivi. Kwa ina maana hapa mtaa mzima una demu. Kila nani sasa? Mimi nakuona wewe tu ndio maana nakufuatilia, nimekuona wewe, tunakupenda wewe tu. Nakupenda wewe, ungejua nakupenda wewe. Nakupenda mpaka nikikuona natoka matongo tongo. Ah? Sabrina. Kwani vipi? Sabrina. Hivi je, mpata hivyo kama wewe wewe shemeji yake huyo? Wewe? Nini? Wewe? Nini? Nyamaza hivyo hivyo. Sabina nitakuvuruga. Unaona? Usinifanye mpumbuazi, usinifanye sina akili kichani kwangu. Umeona? Sasa umeona? Shemeji yako? Ndio muulize. Eti paka nakosea shemeji. Na point. Usitaki kujikanyaga kanyaga maneno akata kuelewa. Eti ona kuimba nyimbo nzuri ingekuwa msanii, unaweza kuimba nyimbo nzuri mtu mdogo kama huyu. Imba wewe. Wewe nisikize mwanamke. Nenda nyumbani na kuja. Sabrina, wewe. Ivwe kichangu wewe. Wewe mbona unaniona na kwa wengine rafiki yangu uje kumtongoza shemeji yako na akili kichangu? Tafu wewe mwanangu nishakwambia. Demu uje mtongoza aje ukubali aje kutaka wewe mwanangu unakuja na vuruga vuruga mambo ya watu. Unatoka zako huko na kuja watu wamesimama na kula mastare yao, maneno yao mazuri, maneno unakuja unaingilia kati. Maisha yao sio maisha. Wewe hayajakutaka na wala hajakukubalia. Sasa wewe mwanangu wewe usinifanye mimi mpumbavu. Mimi mwenyewe na akili timamu. Udemu hajakubalia na hajakutaka, hajafanya chochote. Niambia mwanangu. Na leo maskani leo panapiga story kinoma noma leo. Leo maskani panakucha yenyewe zile story zenyewe. Niambia mwanangu swali. Ila. Ninajua kwamba muziki wa tarabu ulivyo ni hivi tu. Ah, sio hivyo. Alafu kubali kata. Muziki wa tarabu sasa hivi ulivyo. Ni kwamba wanaume ndio wanakuwa wengi sana kwenye show. Acha. Sema kweli. Hivi nakwambia. Sasa mwanangu mimi wangu mimi hata uendani unajua. Anaona kabisa mimi kilozi. Hazo. Hazo. Hasa unajidanganya unajua. Yaani mimi kaibeta labu yani unajidanganya unajua afu unapotea. Ah baba. Yaani bongo fever haitukutoi. Wale levo yao imewabidi wamekuwa kule na wamefanikiwa kutokana wanaendana na ule muziki. Imba tarabu imba kwa sababu muziki wa tarabu na mduara vinaendana. Kwa hiyo kiimba tarabu au mduara lazima utoke. Kama ile nyimbo niloimba na Lijakopa hiyo. Ah naikubali najikubali. Pale najikubali ile. Mimi anga sana ali na wageni nyote. Yala. Kwa Mungu jama simbali. Ora. Ni safari yetu sote. Yala. Mama nakuaga kwa yeye unipe baraka zote. Hapa ndo mnapiga pam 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 ram pam ram pam pam pam. Yapo vinanda kama tofauti kidogo yale yale. Yapo vinanda mpiga tofauti lakini si mananda ndio nyumbani. Au kuna ile nyingine ile. Nyoko mkalia ini. Zawadi yangu pokea na dua na kuombea. Wewe usingezaliwa nisingeona dunia. Mwenzenu nimeamini tabia ni kama ngozi ya mwili. Waenga walituambia jamani huwezi kuibadili.
Mwanangu. Eh? Sasa mwanangu, mwanangu section hiyo unaipatia. Sasa wewe kwani unataka kuingia? Ah, baba mimi nakijiona mwanangu najiona kabisa. Yaani kila nikivuta picha hivi na ujaribu. Kila nikijizungusha hivi jeuoka nikae. Mimi jaribu. Jaribu. Nayapenda mimi mabongo na uchachu wake ule kwa nani mabongo yana uchachu wake. Unasema kazi unajikaza mno eh baba wewe kidogo koni ni beng beng elege kidogo tena. Mimi hapa napenda gasan mabongo mimi na uchachu wake. Mwanangu wewe sema ngumu. Ah eh? Mimi nitakufundisha mimi ndio mtu mtu. Ah kwani boost. Unani boost kila kitu nakufanyia. Kuna nyimbo yako moja inaitwa Mr. Pendwa Pendwa. Yale line ya ale. Ah Malume Mr. Pendwa Pendwa, I love you so much. Sema kudakia na kwenye so much kimoja natulia. Yeah, back back hizo kwenye, kwenye kudakia kimoja natulia. Lakini ukiniambia tisi mabungo si nini lele madara kapela mazabara jale. Ila wewe atakutunzi atakutunzi ndio kufanya utunzi. Eh. Sababu hiyo bungo uchachu wake unapenda bungo na uchachu wake. Hiyo idea mpya. Nitakuta nyimbo yangu nitaita nyimbo inaitwa bungo na uchachu wake. Fresh kama gapo. Poa. Dogo vipi? Poa, mambo. Leader na. Bwana. Nimekupishika dakika 2 mwanangu tunaongea na mshikaji. Kwema lakini. Tibaigana soko na peke yake. Duka. Sasa. Nenda kwa mama nani pale? Mama moja. Kwa hiyo mshamaiza mwingine. Changamka basi dogo bwana, mimi na kazi zangu bwana. Kwani vipi? Basi tupishie. Bana poa basi. Nenda kwa mama Badrina pale, kwa mama Badrina pale. Okay, okay. Sawa. Okay. Sema ukienda studio nipigie. Nipigie. Ah, poa. Na bangu ile ile. Poa, inakwaje? Fresh kama kawa. Bomba. Sasa mwanangu? Eh. Leo mwanangu mimi ndo nimekutimbi. Nimekutimbia. Ah, mtima maskani. Eh, fresh na maisha mazuri kutima maskani. Ah, maisha mazuri eh. Mimi ndo nimekutimbia yani. Mhm. Usionelewa. Kwa sababu kichango mimi nakuangalia mwanangu. Afu uweze kunifanya pigo sio alivyo mbele ya demo wangu mimi afu kanichukua mimi boya. Kachuka mimi pia. Kwa mwanangu wewe unatakaje kwanza? Unatakaje? Mimi leo nimekuja kivyo vyote, iwe kiugomvi, iwe kishari, iwe kifujo, hiyo kivyo vyote mimi ndio. Wewe unataka kuniambia umekuja kishari shari hapa, umekuja kiugomvi. Sasa mwanangu hapa mimi maskani kwangu wewe, huwezi kunifanyia chochote mimi maskani. Fanya mambo yako yote lakini sio maskani. Hapa mimi unifanyii chochote unachojua wewe, chochote unifanyii chochote. Ah? Unifanyii chochote mimi. Unavimba mwanangu. Hapa maskani wewe unifanyii chochote, chochote kila unifanyii maskani wewe unifanyii chochote maskani. Unajifanya mcheza kwao. Unifanyii. Unzwa eh. Unifanyii chochote maskani unifanyii chochote. Na kwa hizo unanikimbia. Kaa chini. Mwanangu. Kaa chini. Mwanao nani? Yeye unajua ipanga. Panga la nini sasa? La nini? Panga la nini? Mapenzi napanga wapi na wapi? Ah, mapenzi na kwenye panga na wengine na vipi mapenzi napanga? Wewe ungeniambia bana mimi nakuja napanga. Ungeniambia ah, mimi simu ninayo hapa, simu yako. Ungenipigia hata simu na kuja napanga basi mimi nifanye nini? Wewe umekuja napanga sasa. Panga na mapenzi wapi na wapi? Vitu hivi viwili. Nikutoe nywele zinazolingana nazo nifanye ndo mzaile au nichukue nguo ya kwanza, ya pili mpaka viatu. Vitu hivi. Hoje kama nywele. Changamka bwana viwili bwana nitogoe kwa mtoe nywele nitogoe viatu. Hoje kama nywele nilikili wewe. Hata unatakwa kile chukua zako na kumshika kaunti mbali kwangu mimi ndio na wekeli nyingi sasa. Hebu wewe mtakuwa unapenda kutokongoza simu yako kitangu. Chagua ni nywele. Nywele mchukue nguo hizo unaondoke nazo. Bwana vua fulana kwa shati tu. Vua. Vua nguo juu. Vua vua fulana hiyo. Unachoboya. Unapenda kuna na za watu afu tunatongoza afu unachukua mimi umechukua mimi boya umechukua mimi bwege yani hii. Kama unatongoza demo wangu kuna mambo unanidindia. Weka hapa chini nguo. Mimi hiyo hapa. Vua t-shirt. Afu na t-shirt hii ya kucheza basketball. Chukua boya hapa. Weka hapa. Vua viatu. Usiseme hapa mimi nakutaka kwangu usiniambie haya.
moja. Mguu moja umefahamu mimi na mguu moja? Mimi na mguu moja? Wewe bora nimevua vyote hapo. Mfukoni una nini? Na simu. Weka pale. Da kubwa weka pale. Weka. Kuna una mfuko mwingine una nini? 2000. Weka pale. So mali yako mali ya mwanaume weka pale. Aye 5000. Kwa hiyo 5000 nifanye nini sasa? Sasa mwanangu 5000 nimekwambia na 2000 una change au una change? Una change? Mimi duka. Nikudisha change mimi duka. Weka pale. Ah. Weka hapo. Vua suruali. Vua mkanda kwanza afu ndio weke pale, weka. Weka mkanda hapo. Vua suruali weka. Sasa natembeaje? Vua suruali bwana nitakutasinyia nywele ujue. Weka. Weka. Chaka mkabasi. Kuna ugomvi. Tazichukue hapo nipe. Fanya haraka basi nikabidhi, afu sema mtemi wangu chukua nguo zangu. Mtemi wangu chukua nguo zako. Emshika ile panga. Nisikie. Wevi, umemwona? Nani? Wewe umeniachana nani? Dododo. Ndio maana kuuliza umemwona? Mbona una nguo? Imekuwaje wani? Wewe unauliza nini? Nakwambia umemwona wapi? Umemwona wapi? Hiyo nguo iliyokuwa nayo. Vua. Ukishavua hiyo nguo iliyokuwa nayo. Nenda kwa bado unatanga nguo hata moja ili akuone kwa una asili umekasika dai. Ba. Kwa nini umekuja? Hai, mbona uko vipi? Bas. Kwa nini? Ni adhimani. Baiza nyumbani. Salama. Vipo wazima wote huko? Wazima sijui wewe. Salama, karibu sana. Nataka kujua kipato cha wiki nzima hapa dukani. Unasemaje? Nataka kujua kipato cha wiki nzima hapa dukani. Wewe nani? Unataka kujua kipato cha duka hili? Mimi mke wa huyo aliye kwa ajili wewe hapa dukani. Kwa nini una mawasiliano vizuri na mmeo? Kama ningekuwa sina mawasiliano mazuri na mume wangu, basi nisingetoa mguu wangu huko nilikotoka kuja hapa. Kwa sababu nina sababu mimi ya kuzungumza hivyo, kwa sababu mume wako
yeye anakuja hapa kuchukua mahesabu. Akija tu hapa bwana mahesabu ya wiki, tunachukua daftari, tunaorozesha vyote. Anachukua pesa yake anaondoka. Sasa nashangaa tu wewe unatoka zako huko wazungu waita from nowhere unakuja hapa, unakuja kuniuliza mimi kuhusu mahesabu. Mimi ndo hapo ndo ninaposhangaa. Hivi una matatizo gani? Mimi nakuuliza habari za mume wangu, unauliza habari ya kipato cha hapa dukani. Eh? Sasa wewe una mamlaka kuniuliza mume wako? Ndio ana mamlaka hayo na anakuja hapa tunafanya mahesabu. Sasa nakushangaa wewe unaponiuliza. Unajitia jeuri? Mimi lazima niwe jeuri kwa sababu duka sikulikuta hivi mimi. Duka nimelikuta dogo tu. Lakini sasa hivi angalia limekuwa kuna maziwa humo, kuna mambe, kuna tuna, mpaka simu tunachajisha humo. Kila kitu kinapatikana humo mwanzo kwa kuwa hivyo. Kuna maana nafanya kazi vizuri na mume wako ananiamini na ndio maana mimi nimekuwa jeuri. Kwa sababu wewe funza tukiwasha unatolewa. Huyo mumeo huyo ambaye mimi ni bosi wangu ndiye anayekuja hapa tunafanya mahesabu. Sasa wewe leo unakurupuka tu unakuja hapa unaniambia kuhusu hesabu. Mimi hesabu gani? Mimi wewe sikutambui. Najua kama wewe mke wa bosi. Ila mimi sikutambui kikazi, namtambua mumeo. Unajitia jeuri eh? Mimi sijitii jeuri. Ingawa nina uwezo wa kuwa na jeuri kwa sababu niko hapa na mumeo ndo kaniweka hapa kaniamini na biashara inakwenda vizuri. Safi kabisa. Yamekutosha au nikuongeze? Maliza. Wewe utakapotaka kuni wewe sio umekuja hapa kwangu. Kwa ukimaliza wewe ndo mimi nimemaliza. Au kama unahisi nimekukosea katika yale nilokuambia, naomba msamaha nisamehe. Anza kumuomba msamaha mama mkumzazi ndio afuatie mimi. Unasemaje? Wewe mama mkumzazi unamjua mimi? Wewe mwanamke vipi wewe? Umetoka zako huko na minyole yako minyole yako ya maiti hiyo, unakuja hapa kuja kunitetea kelele mimi? Mimi nimeaga kwetu na ngumbu. Mimi nimeaga nikuja kutafuta maisha hapa, kuja kunitetea mapozi hapa. Kwenda zako huko. Same kate na maji ya moto subiri kabla hujapokea pesa kwa sasa jirani mi jirani bwana pesa iko wapi sio unajichekesha mimi nataka pesa yani tunakatupishana mikono hapa mkono huu unapokea mkono huu unatoa pesa sasa si ndio jirani unapokea na mkono huu mwingine unapokea jirani bwana sasa yani hakuna watu ambao watakuweza kuingia peponi wewe pesa iko wapi? Usiniletee habari hizo wewe. Sasa jirani? Eh. Mimi si jirani yako. Nataka nikusimulie kisa cha Nabii Musa kilichomfanya ingie peponi. Unajua nini? Acha, Nabii Musa alikuwa mkarimu. Sema kwa mbali nikiyakuangalia nataka kufanana kasua. Sema sio sana ila wewe tu una pua kubwa. Sasa jirani? Nabii Musa kilichomuingiza peponi aliwaambia waja wake wawe na huruma. Na rafu kitu kikubwa mno unapotaka kuingia peponi unapomwona mwenzio na njaa ukamfadhili. Sawa sana mimi jirani. Ni fadhili tu bwana Mungu. Kwa hiyo huyo Nabii Musa. Eh. Kwa mimi Nabii Musa hapa dukani. Hakuna. Sasa nimekutolea mfano wa mtu mkubwa duniani. Kwa hiyo maisha yako unaishi kwa kupita kwenye maduka ya wenzio, unaenda kusema Nabii Musa, unatoa visa vya mitume ili upate kupata vitu bure, si ndio? Sasa sikiliza jirani. Mimi sio Nabii Musa kama huyo unamzungumza hapo. Huyo Nabii Musa mwache na moyo wake wa kinabii Musa. Sasa mimi ninachokwambia, mimi katika duka hili sikopeshi. Sikopeshi. Nini nalijua hilo jirani? Sikopeshi. Kwa hiyo wewe utafuta duka lingine, maduka yako mengi. Nenda kule kwa Mchaga yule pale makaptula, nenda kachukue kama maji, kama si mkate si nini, nenda kachukue kule. Lakini hapa mimi sikopeshi. Hakuna jirani. Sasa kitu kama mkate si amekula yule bwana yule bwana wa msalabani. Hajara mkate yule. Amekula mkate. Sasa kwa nini mimi nanyima mkate wakati bwana wa msalabani amekula mkate? Sasa yule nabii aliyekula yule mkate alikuja kukopa kwenye duka hili. Hajakopa. Ila sina uhakika vizuri kama alikopa au alikopa. Sasa jirani, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sio Nabii Musa kama huyo unamzungumza hapo. Huyo Nabii Musa mwache na moyo wake wa kinabii Musa. Sasa mimi ninachokwambia, mimi katika duka hili sikopeshi. Ushanielewa eh? Alafu kama majirani ninao majirani nyumba zote hizi hapa na majirani zangu wote. Sasa wote wakiwa wanakuja hivyo wakija na nabii. Maana manabii wako wengi. Atakuja mtu Musa. Hata kale kama maji kama 4 siwezi kupata naona. Yaani sikupi chochote. Hata ungekuwa umetoboka hivi plaster sikupi shilingi. Okay. Karibu sana jirani. Sawa jirani. Haya bwana. Haya. Unataka kuleta mambo ya kipumbavu hapa. Kutoka zako huko na bembe yako kama mtoto anakwenda kliniki kuwekwa kwenye mzani, unakuja hapa unataka kuja kukopa. Wewe vipi bwana? Mimi sikopeshi tena. Yaani baba, nina jazba. Unajua na jazba? Kwa kweli baba, mimi sasa alofika katika yani nyumbangu mimi nimeshachoka. Nimechoka kabisa. Siwezi maisha kama yale. Ngoja mama. Siwezi kabisa baba.
sasa huyu mbona mwana matatizo kwa kufanya baba mimi siwezi yeah. Kuna kuendelea mimi nitakuja kuua mtu maana asili zangu zinavyozidi yani paka najisikia kabisa harufu ya damu naisikia. Sasa mambo ya kuua mtu basi sio vizuri. Kwa sababu mtu wenyewe mmoja tu. Ukimuua sasa mimi itaishi vipi? Nyinyi wanawake mkiamua jambo lenu kweli mnaweza mkalifanya nyinyi. Kila siku unaweza huko ndani unamwambia mumeo nipeleke chooni, nipeleke chooni. Unaogopa kwenda chooni. Lakini siku akikuuzi unatoka nyumbani kwenu saa 4 usiku unakwenda mpaka kwenu usijui wapi huko. Sasa mama, kama unataka kumuua mtu, hilo sio jambo zuri. Ungekuja naye mumeo hapa tuongee habari zote tuzimalize. Baba sina sababu ya kuja na mtu ambaye mimi anisikilizi. Kwani nije na mtu ambaye mimi anisikilizi ninachomwambia na niona mimi mjinga anasababisha mimi matatizo. Hivi baba kweli kumio kuzaulika mimi? Kuzaulika mimi baba. Sasa mama ngoja kwanza. Sasa hiyo kumuua unataka kumuua nani? Yeyote ambaye mimi ningekutana naye kwa siku hii ya leo basi ningefanya chochote kile. Baba, kwa hili mimi nimevumilia nimechoka. Kwa hili baba limenichosha. Sasa kwani nikakufanya nini? Baba, mimi nakwenda dukani kwangu, mfanyakazi ambaye kamwajiri mume wangu anijibu mikandi, anijibu ovyo. Ananichukuliaje mimi? Ananionaje labda? Namuuliza kuhusiana na mapato ya dukani kwangu ananijibu mimi vibaya. Kweli baba? Duka ambalo yule mtu alikuwepo pale amesema jiliona mume wangu mimi, ananijibu mikandi, ananijibu mimi shombo, anashindwa kunisikiliza. Hivi kweli yule ni mtu ambaye kaajiriwa au yeye ndo kajiajiri pale? Ah, kwa maana hiyo sio boto kumbe. Yote sikasababisha yeye, bila yeye angetokea yote yaliyotokea. Sasa mama punguza munkani. Punguza munkani, ondoa jazba, uwe niachie mimi. Sasa mama, punguza munkani, ondoa jazba, usifanye hivyo. Eh? Mimi nitaongea naye, wewe ndio mama mwenye duka vile vile. Wewe mali yako inakuhusu. Yeye hajaona baba mwenye nyumba na mwenye nyumba, na mwenye nyumba anachukua kodi. Hajaona yeye. Kwa nini akujibu maneno ya shombo? Baba, mimi naenda. Lakini baba hakuna siku ambayo nina kinyongo kama leo. Yaani jana mimi nimelala na kinyongo nimeamka nacho mpaka leo, sina amani. Yaani najisikia kama vile nimechanganyikiwa, yani yule amesababisha mpaka mume wangu mimi analala mzungu wa nne kweli baba? Eh? Nimemaliza. Sasa bosi, ndio. Amekuja mke wako. Sawa. Kuja hapa akuanza ta salamu. Yaani mimi ndo amenikuta hapa, ndio nimeanza kumsalimia mimi. Anakuja hapa moja kwa moja anaanza kupiga kelele, "Oh bwana, mimi nataka mahesabu ya wiki nzima." Hesabu ya wiki ina, kwa mantiki gani mimi nakupa hela hesabu ya wiki? Mimi nikamuuliza mahesabu ya wiki nzima kivipi? Umeona? Mimi nataka mahesabu ya wiki nzima, sio ni nani? Nikamwambia, "Bwana, mimi mahesabu hapa ninakujua. Mimi mahesabu nafanya na mumeo. Wewe uwezi tu unatoka unakotoka kuja hapa ufanye mahesabu. Inakuaje hii bosi?" Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mke wangu mimi ni msumbufu na ni mkorofi kweli. Na ukorofi wake huwa yeye kikubwa anachokitaka, anataka awe anapata heshima. Au wanataka tupate mzani ambao uko sawa. Sawa sawa. Na ni msumbufu sana. Mimi mwenyewe ameshawe kunishtaki hadi kwa baba. Unajua? Amenishtaki kwa baba, anataka tupeane haki, tuwe na haki sawa. Nikajaribu kumueleza vitu vingi kwamba yale yanayo ya kule dukani, niache, yananihusu mimi. Sio wewe, sio kila kitu tu kwa unatakiwa kufuatilia. Kwa hiyo kama akikufuata akakwambia jambo lolote, mwambie yananihusu mimi. Sawa sawa bwana. Sawa sawa. Lakini unajua nini bosi? Na wewe bwana mambo yenu wenyewe bwana yarekebisheni. Kwa sababu yeye anapokuja mimi mtoto wa kiume, anapoongea maneno ya dharau, mimi namjibu na mimi ninachokijua. Ushaelewa bwana? Sasa mimi wewe sijui mkeo mnapeana utamu gani wenyewe mkeo ndani nyumbani kwenu. Kwa hiyo sije nika siku nikaja nikamwambia maneno mabaya akaja akakufikishia na wewe ukaja hapa ule utamu wa mkeo ukaja kunifukuza. Itakuwa tumepita kinyume na makubaliano yetu. Kwa hiyo mwambie kabisa, yarekebisheni wenyewe, mmalize, kija hapa tufanye biashara tuendelee na shughuli yetu. Lakini niseme tu kwamba wewe usijali wala usikonde. Tuko pamoja. Sasa bosi umwambie mkeo. Mimi bwana jalala alichagui taka. Mimi bwana mdomo langu alichagui tusi la kutukana. Mimi natukana tu tusi tunakalia mbele, mimi natukana. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo umwambie kabisa mke wako. Wewe kama swala la matusi uwe na viwango tu, usifike kwa baba yake pale lakini au mama yake. Ushie hapa hapa chini chini tu. Mimi ukiniambia kupima matusi, mimi sina mzani wa matusi. Mimi ninatukana na promosha matusi, mimi kama Marekani nampiga mwiraki. Mimi kuhusu swala la kumtukana bwana sitokuruhusu, kwa sababu ukimtukania babake au mamake itakuwa kama vile unanilenga na mimi pia. Bado itakuwa ina usumbufu na nini? Huko utakuwa kidogo umevuka mipaka. Mtukane matusi madogo madogo tu ambayo yako kwenye standard ambayo hata kiserikali yamepewa vyeti. Kama mfano mjinga nini? Unaweza ukapanda hata kidogo juu ya mjinga kidogo na nini, lakini usifike kwa mama yake. Yaishie tu ya chini chini hivi. Sawa sawa, lakini usifike kule kwa mama yake wala babake wala wapi. Hivyo viwango vya juu sana. Mimi bosi usiniambie matusi mazito. Mimi sina mzani wa matusi. Mimi natukana.
Kwa hiyo akija hapa aje na heshima na taadhima. Ushaelewa bwana? Mimi ndo mlangu uchafu kweli kweli. Mimi natunga matusi. Yaani mimi mzee naweza kukaa nikatunga matusi mpaka 2020. Ukiniambia nikutungie na kutungia. Wema story ya filamu mimi siwezi. Ina matusi. Ni mtunzi mzuri wa matusi eh? Sana. Mimi mwenyewe kuna kipindi fulani nilikuwa naelekea huko. Kuhusu matusi mimi nilikuwa na mudu. Mimi na wewe tutabaki tutazungumza na tutajenga sana sana na sana. Kwa hiyo usijali. Ndio hivyo bosi bwana tuyajenge. Uendelee tuna na nini? Chochote kilichopungua hapa. Hamna hapa. Hapa ulipungua unga tu na kuna jamaa mmoja yule ambaye anatubebea bebea mzigo nimempa hela kenda kanipa kuchukua unga. Kwa hiyo ni unga. Mwanda kutuwa maziwa nchi vipi? Sada ngupe lako. Ani? Mimi mkumbe utuwa hela? Kwa wani mkabuli? Mimi nimeamua wewe. Ukija hapa niwe nakupa. Bila wewe kutoa. Bule hiyo vipi? Si bule tu nimeamua. Tumenye nafsi yangu leo nimeamua. Kwa bule? Sabrina na mpabule. Kena naikuja hapa na mpabule. Tani uwe umepata fursa hiyo. Hii ni fursa ujue hiyo. Wengine wanaikosa. Ya kuja hapa, mtu anakuja kashaji andana na pesa yake afu anapewa kitu bule. Wewe umepata bahati hiyo. Uloipata. Kwa ina mwana? Yenda siyo ngombea. Kwa bure kabisa? Bure. Utaki chochote? Mimi nataka upendo tu. Kitu kidogo tu. Upendo. Na ukinipa upendo utakula unakula vitu vinono zaidi ya hivi. Kutoka kwako. Hicho ndo kitu. Kitu kidogo tu. Upendo tu. Kwani sambaza upendo? Aisa ukisambaza upendo utakula mchele, utakula ugali, yani kila siku. Mbona akili vizuri? Na akili yangu timamu. Kwa ndio maana. Yani Mwajuma kaniambia. Fatuma kaniambia. Ndio tabia yako ya utafilisi duka lako. Wao kina Mwajuma wanajitamba. Lakini mtu ambaye anapata fursa hii, yani anapata hii fursa. Maana hii fursa ujue. Kwa hiyo wewe ndio unapata hii fursa. Kwa hiyo wewe hii fursa unatakiwa uitumie. Kazi kwako. Kama unataka. Sasa kama unitaki, umeona utakao unitaki. Lakini hata mchele unataka. Na uupendi. Usifanye hivyo Sabrina bwana wewe. Sawa, sio kupenda. Si nimekuja hapa dukani nataka mtoto wangu nipe vitu. Sasa swala ni hilo. Kama ndo umenipa vitu kwa sababu hiyo, chukua tu vitu vyako au kama chukua hela. Hivyo vitu wewe chukua. Sitaki, nataka nitoe hela. Sasa mimi sitaki na mimi kupokea hela yako. Unaumwe. Labda sasa tutakuwa ni watu ambao tunasigana na kauli. Wewe unataka mimi sitaki. Wewe umepata bahati. Kuna watu wanakuja hapa mtu anashinda. Mchele si 1200, mtu anakuja na 600. Na sidwa kumba, ni simpi. Lakini wewe umekuja hapa na hela timilifu. Tena umeiweka huko. Lakini nimekuzuia usitoe huko. Umeona? Haya maziwa yanataka kuonekana lakini sio sehemu kama hii. Ina sehemu zake. Sabrina, kwa nataka kutoa maziwa hadharani bwana. Bwana, usifikie huko ndio hivyo. Nimeshakwambia sikutaki. Nitakuja kufilisi duka la watu. Hiyo kama unajua fungua la kwako. Ndio nasema hiyo. Sasa hiyo ndio inanipasa mimi. Niongea sana. Sijala hata kimoja chikirikia. Sasa nakwambia vipi? Unga hapo unachukua na mwenyewe sikutaki. Asa, mimi ndio maana nikakwambia vipi? Wewe mimi usinipende sawa. Lakini upendi ugali, upendi wali? Sabrina bwana. Mbona unakuwa na roho hiyo bwana wewe? Mbona kwa nalo ya konyagi kila siku na unaresha wenzio tu wewe ulewi? Nitajijua mwenye. Ehe. Ndio hivyo unaoka. Mtoto wewe. Mtoto umenyoka kati kwa maji poa. Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani dada? Sabrina. Sabrina. Sabrina, vizuri sana, nimefurahi kukuona. Na ulikuwa unasemaje maana kama nitoa ndani kidogo? Nimekuja kushtakia kuhusu kijana wako pale dukani. Ndio. Jana nimeenda, nikawa nataka unga na mchele. Ndio. Amenitumia vizuri. Nampa hela amekataa. Kakataa usimpe hela? Sasa Sabrina, wewe ni mwanamke, yeye ni mwanaume. Amekufanyia hivyo umemuuliza kwa nini? Ndio nimemuuliza. Kwa sababu nimemuuliza, nijaribu kumuuliza kwa nini unataka kupokea pesa yangu, amesema alinitogoza. Amekataa kupokea. Sasa Sabrina, tatizo liko wapi? Kama yeye amekutongoza wewe, kukataa au kukubali ni hali yako wewe. Lakini swala pia la yeye kuto kufanya wewe ulipe ni jambo ambalo la kwake inawezekana pia yeye ndio atakaye kulipia kwenye mshahara wake. Yeye ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Ana hiari ya kukutongoza na una hiari ya kukubali ama kukataa. Hivyo sio vizuri kwa sababu huyo kijana wako si mara kwanza, si mara pili. Na wala sio mimi kwanza na wala sio wa mwisho. Ndio tabia yake.
Okay, asante sana kwa taarifa dada. Mimi nimekuelewa, lakini kama akikufuata tena kwa mara nyingine akakutongoza, kama unakataa, kataa. Lakini kama unakubali, bado una nafasi hiyo, tumia fursa. Hiyo ni fursa ambazo hata serikali wanatoa. Akakutongoza, umehitaji kuwa naye, kuwa naye. Amekata, umekataa, kataa. Don't worry. Kwaona unafurahia anavogawa vitu bure kwa sababu ya inawezekana Sabrina anatoa hivyo vitu kwa sababu yeye anayafanya hayo pembeni, haingilii biashara yangu. Hatoi pesa kwenye biashara yangu mimi. Anatoa pesa kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kwenye hili dada Sabrina, nikwambie tu pole sana na nikuie radhi mimi kama umechukizwa na hiki kitu. Akikufuata tena mwambie tu kwamba wewe unahitaji. Lakini kama unahitaji pia una nafasi ya kukubali. Asante sana. Mimi naomba niingie ndani tulipumzike. Sawa, ila mimi sikukwambia kwa ubaya. Kama jirani yangu na sikupenda vile ambavyo yeye anavyofanya. Kwa hiyo nimekuja tu just kukuambia ili umwambie au kama una uwezo kana kubadilisha umwambie mtu mwingine. Maana yule si mtu. Kwa sababu mwisho siku kuja kufilisika, wewe ndio utakayepata sawa. Yule si unamlipa kila mwisho mwezi. Kwa hiyo mimi nakwambia kwa faida yako wewe. Inawezekana pesa anayoitoa katika kukulipia wewe anaitoa kwenye mshahara wake. Kwa hiyo mimi kwangu bado hajanipa tatizo lolote. Ila nimekuelewa na nimepokea nani ushauri wako vizuri. Asante sana. Alafu umeshaanza kutetemeka, unajua nilicho kuitea eh? Eh. Sino maraki? Hapa. Hivi Sabrina, nataka ni kuambia kitu. Hivi wewe, unaishi na nani hapa? Kakako. Aha. Sasa, usipo nisikiriza mimi utamsikiriza nani? Nakuuliza wewe. Usipo nisikiriza mimi utamsikiriza nani? Hakuna. Aha. Sasa kama hakuna, kwa nini unisikirizi? Hivi nilikukataza nini kwa ule jamaa? Nisiwe na mazoea. Sio na mazoea naye. Sasa mtu amekuja eti umeenda na hela na alafu kanunua bidhaa, mchele na unga. Na alafu mtu akakupa mchele na unga na hela yako akakurudishia juu. Ushawahi kuona? Hayo mambo yalikuwa zamani na peponi, sasa hivi hakuna. Na alafu unajifanya una rambo eti eh? Sina manake. Manake nikikaa tu hapa uani na wasikia tu huko nyuma. Narambo, unarambo wewe. Wewe unajua na nini yule? Unajitea unarambo. Unajua na nini yule? Sasa kama unarambo, nataka nikupe taarifa yule anamuua. Yule anamdizi na mgomba. Umenielewa mama? Shauri yako. Wewe jipendekeza tu kwake kwenye timing zake. Umenielewa? Ndio, lakini sasa kama mimi fanyaje? Sema nipo tu bure. Sasa wewe mimi mbona janipa? Kumbe wewe Sabrina wewe unahitaji mwenyewe eti mama eti eh? Karafu una akili gani wewe? Wanamjua yule? Kwa hiyo unataka uharibu kwa wetu, si ndo baraka? Familia yetu wao umetuona tuko wausi sisi. Si wausi. Tunapoa kubwa. Sasa kwa nini unakaa na mtu ambaye anapoa kubwa vile? Yule mtu sio mtu mzuri. Achana naye. Umeenda dukani, umerudi na mchele, umerudi na unga na hela juu. Toka lini ukashangaa maduka wanarudisha change ulioenda nayo? Duka gani jingine? Yaani ukiritoa duka la yule alikarawi, duka gani jingine la mchaga ambalo ukinunua bidhaa unapewa bidhaa pamoja na iraya. Kwa mtu anapua lini usitasema labda kanyagio la ng'ombe. Siku ile nimeenda dukani nimekaa naye. Oksijeni wote amekomba yeye. Yaani yule anavuta oksijeni za watu watatu. Oksijeni wote anakomba yeye mtu mmoja. Pua kubwa ile. Sitaki. Umeelewa mama? Tena acha. Saka gani ndio kunipa vile vitu ndo azaina mimi. Si kumbe anataka nini? Wao kumbe ujui, anataka rambo. Tena Sabrina umenichefua, toka. Ya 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 ya. Sabrina. Aya ya ya. Kwa mtoto wewe. Kwa mtoto. Tumana ana vinyoreo vingi kuliko mimi eti. Mtoto jeuri huyu. Narafu anajipa moyo kwa sababu. Narambo, narambo. Ona rambo wakati una kifuko kiraironi kidogo hicho unajitoa na rambo. Jirani. Mimi na maswali tu haya matatu. Nataka nikuulize. Kipigo cha mwizi na kipigo cha mtu aliyefumaniwa. Kipi ambacho kinauma sana?
kipigo. Kipigo cha mwizi kwa sababu mwizi anakuwa anapigwa na watu wengi. Na kipigo cha mtu aliyefumaniwa anakuwa inategemea mtu aliyemfumania. Kama yuko peke yake, mtu mmoja atampiga mmoja. Na mara nyingi ndio inakuwa hivyo. Anayefumania anakuwa mmoja. Okay. Sasa swali la tatu. Simba mwenda pore? Anamnyatia Yanga huyo. Ah, okay. Japo tunaongoza kwa ligi. Hivi jirani kile kusibu kitu gani? Akaja yule mdogo wangu mpaka hapa Sabrina. Eh? Ni mwanamke ambaye mzuri kuliko mtaa wote hapo. Kashawahi kugombania Uisha akachukua namba 1 nikamkataza. Wewe ukachukua mchere na rafu ukachukua na unga ukampa. Yaani kile kusibu kitu gani? Hebu elezea kitu anachozungumza bwana. Faro mtu akakwambia huu moto usiuchezee na rafu kaendelea kuuchezea. Nini kinachotokea? Matokeo yake kuungua tu. Sumekaidi. Sasa utaungua muda si mrefu jirani. Unajua kuangalia angalia tu toka uje kwenye hiki kibanda umejifanya brazameni unajitia bisho si ndio baraka. Sasa hivi unabadilisha nguo mara 3 kwa siku. Wakati mwanzo ulikuwa unavaa nguo kama upiga nao picha. Nikana kuangalia tu. Usilete dharau na kuangalia tu. Unajua yule nani anamsomesha? Yule mtoto. Mtoto gani? Yule Sabrina. Wewe ndio unamsomesha au nani? Sasa wewe nakuuliza swali, jibu swali kabla sijatoka na hiyo ndio kuweka barazani. Mimi simjui anamsomesha. Sasa yule mtoto namsomesha mimi. Umeelewa jira? Na alafu unapo mchezea yule mtoto, sasa anachezea mimi. Sabrina alikuja hapa, alikuja kununua unga na mchere. Anakupa hela unakataa. Ukampa vile vitu pamoja na hela yako ukamrudishia. Vile vitu ambavyo wewe ulikuwa kwa umempa bure na hela ukamrudishia, ulikuwa unamaanisha nini jira? Yaani ili weje kuone wewe ni mtu mwema sana au akuone nani? Siku moja tu nimekuja hapa jirani nikakwambia nipe maji nipe na mkate ulinikatalia unakumbuka? Ukanipiga kepo unakumbuka? Tena kaa naye mbali. Jirani? Sasa yule sasa ile siku nilokunyima wewe mkate nilokunyima na maji. Ndio ilosababisha mimi mdogo wako nimpe mkate. Ili weje sasa sisi utampa ili weje? Anatoka katika familia yako. Anatoka katika familia yako yenye ziki. Ili weje sasa? Wewe ungekuwa na ziki ungekuwa na ziki jirani ungekaa hapa. Jirani ukunyima hapa? Nimekuja hapa nikakwambia jirani eti naomba mchana tu na maji ya moto. Uliniambiaje? Si ulinipiga ndike. Leo hii nakuja na unaniambia eti sasa jirani sikiliza. Sasa ule unga na mchana nilikuwa hapo umetoka. Jirani tena nakujua umekuja hapo mweusi kwa kuta jiko. Sasa hivi umeanza kupaka hivi. Umeanza kupaka vile. Wewe usiniwache. Wewe usinikashifu. Wewe usiniwache. Wewe nywele kafidolido wewe usinikashifu. Wewe usiniwache jirani. Nitakutokea nikupige. Uwage. Jirani chukua. Wewe unapaga na mimi wewe. Jirani chukua. Upaga na mimi wewe. Wewe angalia wewe. Wewe angalia wewe mwenye vikamba hivyo kama unabembea wewe angalia wewe. Mimi mkubwa sema nimedumaa tu jirani kwa ajili ya maisha. Na kueleza hivyo. Mkubwa alikuwa matonya na alikuwa naomba. Ukubwa wako nini? Nitakupiga sasa hivi mimi. Usinichezee hapa dukani. Sitaki matatizo na wewe. Mimi mdogo wako nimempa unga na mchele mmekwenda kula mjaumwaga. Kama mngekwenda kumwaga huko ningesema kweli lakini au mngeurudisha hapa dukani. Jirani mimi naenda ila nakwambia kama utaendelea kucheza na yule mtoto. Alafu wewe utazanua kuwa hizo. Sikiliza, sikiliza. Alafu usiwe wewe usiwe unaishi maisha haya. Kitongoza mdogo wako unakasirika. Nimemtongoza mdogo wako sio wewe. Au nimekutongoza wewe? Wewe hata ungekuwa mwanamke mimi singekutongoza. Sasa mimi na unaniburudisha kwa kipi hapo? Mtu umekauka kama 40 ulo nini bwana? Niambie mwali wangu, ni udambo wa yule mkaka kwa dukani. Mama anatoa vitu bure. Anatongoza watu. Hivi yani tukijisikia tu nje hapo. Naenda pale tunajizolea tu vitu. Wewe usiniambie. Mami unge. Maana afadhali hata na mimi ningekuepo katika kwenda kumtafuta yule bwana, ungeniambia basi hapo umemtoa wapi. Kielele cha shemeji yako hicho. Sijui kaenda kunitolea wapi kile kishetani. Kiharuani si kiharuani maana hata sielewi. Unjue? Kwa hiyo ndo kazi anazozifanya pale dukani. Eh, nashuhudia zaidi ya hiyo pale. Nikitaka unga nusu kilo moja bure. Yaani nakwambiaje? Wewe tu nguvu zako zikana kujibebea pale. Usipoangalia nitafilisika. Yaani unavyoniambia hivyo hapa ndo panazidi kujengeka sumu maana nisivyompenda na kiburi alichokuwa nacho. Light kama angekuwa analijua na afadhali basi angekuwa anafanya kazi vizuri. Afadhali asingekuwa anatoa vitu bure angalau labda angenivutia. Kila kitu yeye pale kazi ya kuharibu. Alafu tena unakuja kuniambia anazidi kugawa vitu anatongoza watu. Yaani nitaenda kumchochea mimi yule. Hata nisahau. Mbona unachelewa? Yaani hata sielewi mimi wangu mimi yule kile kitu kamekitolea. Kwani alienda peke yake kumtafuta au mlikuwa wote? Mama, mimi nashukuru tu kwa kuniletea hizo taarifa.
Maana yule anajikuta kisiki. Mimi kila ninachomwambia mume wangu, hanielewi, hanisikii. Kakazana tu yule ni mtu bora, makini. Ananiuliza, yaani unajua anisikii? Ila mimi nitajua cha kufanya, nitamkomesha. Haya, lazima umkomeshe. Tena namumtoe kabisa pale. Yaani umshauri kama kugomana tu kugombana na mume wako ili umtoe yule. Utazania yule kijana ana kimzizi cha kumzingua mume wangu. Inawezekano. Jana mjini. Basi mimi nitamkomesha. Ila mwali wangu nashukuru kwa kuja kuniambia. Ninajua mimi nitafanya nini. Haya mama. Asante. Siku nyingine tena akitokea mengine usinifiche. Haya. Ulisema unataka tuzungumze leo. Ndio. Hivi yule mwanaume uliomweka pale unamwamini sana eh? Eh. Unamwamini sana? Sana. Sasa, wewe unataka biashara yako iendelee, si ndio? Mimi naomba yule aachishwe kazi. Mwanaume wangu aliyekuwa dukani nimemwachisha kazi. Mm-hmm. Amefanya nini? Hivi mume wangu, yule anakutakia mema kweli yule? Eh? Kajaza pale mstari wa wasichana na wagaia vitu bure kwenye lile duka, shida yake si ya kufilisi yule. Anania njema na wewe? Mimi simtaki. Ngoja nikwambie. Yes, anatoa bure, lakini utoaji wake wa bure, mimi bado napata mahesabu yangu yale yale yaliyotimilifu. Umeelewa? Napata mahesabu yaliyokamilika. Yametimia kabisa? Hivi una matatizo gani? Hivi kwa mimi naweza nikawa nakuchochea moto wewe? Au naweza nikawa nakaa hapa naongea tu upumbavu madi nimeongea? Mm? Watu wenyewe wanamjua yule na mimi watu wananiambia yule hafai. Atakufilisi duka mwisho wa siku utakuja kuniambia na kukuambia leo. Mimi ninachokuomba tu yule mtu umwachishe kazi. Sina mambo mengine ya kuongea na wewe. Yule anafaa na ndio maana analeta vitu kwa sababu mimi unajua anapokuja mahesabu swala la yeye kugonga, kutoa vitu kwa watu kwangu ni umesikia. Lakini je, tunarudi kwenye point kwamba analeta mahesabu yaliyokamilika? Ni mahesabu yaliyotimilifu. Hivyo una akili wewe? Sana, paka zinamwagika. Paka zinamwagika. Kwa nini unachokishauri mimi unakiona cha yeye cha kipumbavu, si ndo maana yake? Wewe hujanishauri, wewe unasema afukuzwe. Ndio hivyo, kama mwanamke ambaye wewe mimi mkeo nataka yule pale aondoke pale, simtaki. Mimi na wasiwasi na wewe. Yaani tena na wasiwasi na yule mtu wako, inawezekana kuna kitu kakufanya. Sasa hivi kwa nini mume wangu unielewi? Kwa nini unipe haki za msingi kama mwanamke na mimi nikaongea nikasikizwa anachokiongea? Eh? Kwa mimi naongea pumba hapa? Au naongea ujinga? Ina maana mimi naweza nikawa nakupeleka wewe motoni? Eh? Au mimi nakuchochea wewe upate umaskini? Ukiona mpaka naongea inaniuma mume wangu, kwa nini unisikii? Yule ni mtu kwa kumweka dukani pale. Nimekuelewa mke wangu. Vizuri sana. Lakini bado tunarudi kwenye point kwamba mimi nitabaki kuwa mfalme nasikilizwa. Na wewe utabaki kuwa malkia. Umenielewa? Eh, hata wewe malkia pia nasikilizwa. Una muda wako wa kusikilizwa na ndio maana nikatoka huko nilikotoka nimekuja kukaa hapa na kusikiliza mke wangu. Unachoniambia ni mwa nimfukuze sijui kwa sababu anatoa hela kwa watu. Sijui ya hela nyingine anatoa wapi ili kukava pale. Lakini anatoa hela yake inakamilika sawa kwa sawa. Wewe unasikilizwa na ndio maana nikakusikiliza mke wangu. Sasa kama unanisikiliza, kwa nini ninapokuambia yule umwachishe kazi unisikii? Kwa nini unataka kuniambia kila message unayotumiwa lazima kujibu? Na kila ushauri unaopewa basi lazima uwe unautendea kazi? Hivi wewe bwana yule una minadi naye gani? Rafiki yangu. Rafiki yako. Kwa sababu ni mfanyakazi wangu. Mm. Mfanyakazi mfanya awe rafiki. Hivyo kwa nini unielewi kama mkeo? Kwa nini unipi haki na mimi nikaongea nikasikilizwa? Eh? Ndani ya nyumba kwa nini sisikilizwi? Kila kitu unachotaka wewe ndio hicho unataka ukiamue. Ina maana mimi sifai kukuambia wewe kukupa ushauri sifai. Sasa mimi nasema hivi, yule umfukuze kazi. Sitoweza kumfukuza mtu kazi na nimeshaamua mikakati niliyoipanga ni iko hivi na nilichokipanga mimi ndicho kitakachowekwa hivyo. Alichokipanga mwanaume mwanamke akipangui ovyo. Kwa ule kinyago chako. Ha? Hmm. Kinyago nilichokichonga mwenyewe. Hakinitishi ngo. Mwanaume mwanaume design gani jamani? Sasa wewe ndio mtu ambaye unayetaka kunipotosha kwa sababu inaonekana wewe unawalilia wivu wa wanawake au? Unalilia wivu au wanawake wanaopewa hicho kitu? Tuheshimiane. Sasa heshima unatakiwa uianze wewe kwa sababu nishakwambia hesabu anazoniletea ni hesabu zilizokamilika. Sijui anatoa wapi hela anaweka pale, lakini hela yangu iko vile vile. Nagombanaje na mtu? Swala la mchele kutoa bure, swala la kitu fulani kutoa bure. Unataka atoe bure alafu na mahesabu yangu huku yaweje? Katoa bure na mahesabu yanakwenda vizuri. Hebu nielewe. Sina sababu kukuelewa. Una? Yaani kukuelewa kwangu mimi kile kinyago chako pale cha pale dukani kitoke ndio tutaelewana. Tofauti na hapo hata sio nisababu ya kuelewa. Mm. Maana naona mwenzangu siku hizo umekuwa kisiki. Kila unachoambiwa wewe mgumu kuelewa. Wewe mwanaume wa design gani?
Mambo. Poa. Vipi mzima? Mzima sijui. Swali issue. Fresh. Afu unajua Sabrina kuna jambo umefanya afu mimi sijalipenda. Nimefanya. Sasa tabia sikio tu maana vile nini vitu vinavyokupa pale na mazungumzo tuliongea pale umeenda kumfuata kakaako umemwambia. Sasa unategemea nini? Sawa wewe yule kakaako unapaswa kumwambia sio vitu kama vile. Shona mimi naamini wewe kuna watu wanakupa vitu na unawakubalia na umfuatilia kumwambia. Sababu vile kakaako naenda na kaina. Nikipata matatizo nani akunisaidia si ndio yeye? Ndio maana kaenda kumwambia. Acha tabia kama hizo wewe. Sio una share mapenzi na kakaako wewe. Sorry kaka. Umefika mbali. Ndio. Kwa mimi na share na kakaako. Inawezekana hapa mjini hapa Dar es Salaam hapa. Kila mtu wako watu kibao wanafanya mambo kama hayo. Kwani hilo jambo la ajabu hilo mtu kushare mapenzi na kakaako? Kwa sababu inawezekana wewe tu umekuja pale mimi nimekupa unga nimekupa mchele na ile pesa yako nimekwambia uondoke nayo. Umeenda kumfuata kakaako umemueleza yote mazima. Kaja kanitukana kishenzi pale kaongea ovyo watu wote wamesimama mababano wanatazama mimi dukani kwangu. Kiona hivyo ndio sikutaki. Sio wa kwanza kunisema mimi wewe unipendi. Watu kibao wanipendi lakini hawajaenda kuwafikishia kaka zao. Utampoza kaka yako sikungia atakula vibao. Kwa sababu anakuja anaongeaongea ovyo anajazia watu pale mtaani anaanisha. Unapiga mboka kakaangu mimi. Sasa mimi nashindwa kumpiga mimi. Alipokuwa mimi ulimpiga. Tena na haya hapa tunaongea hapa. Ukienda ukimwambia akija dukani mimi namuumiza. Yaani nikitoka hapa ndio ninakumwambia sasa hivi. Kamwambie. Ndio na akija anaumia. Ila mimi sijapenda wewe mtoto wa kike. Alafu hizi hapa hizi ni fursa umepata bahati. Umeona bwana mimi nimekutunuku juzi. Wewe ukoje? Niko vipi? Au kumi kwani? Niko mimi. Yaani mimi nilijua vipi atakapokuja kukuambia uta. Yaani nikipita kaniangalia tu lakini bado tuja kwa umanane na kumwambia tena. Kuwa na kifua mtoto wa kike. Naenda kumwambia tena. Unajua kuna vitu vingine vinafaa mbali zenyewe tu hasa kama kesi ndogo ndogo. Lakini sasa ilipozidi na sio ndio zima tuna kero. Hasa kuhusiana na mambo yenu haya ya mfumo dume ambao watu wa sasa wenyewe mnasema na wewe baada ya kusikia hivyo naona unataka kufanya kwa mkeo. Mkeo hapa amekuja kuja kulalamika kwamba jambo lolote ambalo wewe uliamua ndio hilo hilo. Hutaki kukaa naye. Mwisho wake mfike uamuzi wa pamoja. Wewe unichoamua ndio hicho hicho. Sasa jambo hilo usema kweli sio zuri. Yule mkeo. Baba, mimi nikueleze tu kwamba kuna muda inatakiwa nguvu zangu za kiume zionekane. Mimi si mwanaume. Na nguvu za kiume si ninazo. Acha nizionyeshe nguvu zangu za kiume. Na zionyesha kwenye wakati gani? Yule ni mpenzi wangu, namjua mimi. Nikisema nimwachie kila jambo hivi, anaharibu. Na anaharibu kwenye mazingira gani au kwenye minajili ipi? Baba, mimi nimeleta mtu dukani. Mtu niliyemleta dukani ni mtu ambaye ni mfanisi wa kazi mzuri tu, anaweza kufanya kazi vizuri. Hana hofu, hana tatizo. Lakini mwenzangu yeye hamtaki, anasikia maneno kwa watu, sio nini, anaonga watu. Kama anaonga watu kwangu sio tatizo. Yule anaonga watu huko, anaonga watu huko. Ni yeye. Mimi pesa yangu kama kwenye duka langu mimi ananiletea shilingi 1000 nimetakiwa mahesabu yangu yote yailetwe shilingi 1000. Alete 1000. Lakini ikifikia sasa yeye badala ya kuleta 1000 analeta labda shilingi 200. Hapo ndo tutagombana lakini ananiletea 1000 hata akionga huko. Inanihusu nini baba? Yeye analamiki hilo. Maana yake sio kwamba kila kitu kwamba yeye aamue. Maana yake jambo ambalo unataka kulifanya mnakaa mshauriane. Mwisho wa siku ukitokea uamuzi basi uwe uamuzi ule wenu kwa pamoja. Lakini wewe kwa kweli ukifikisha jambo afu unamwambia kwamba hilo mimi ndio nimeamua. Sasa anajiona kama yeye yupo tu. Lakini isitoshe, huyo ambaye wewe ulomweka dukani, una nasaba naye yoyote. Pengine yeye alikuwa na ndugu yake. Kama mkikubaliana basi ndugu yake ingekaa pale. Ingekuwa bora zaidi, hicho lazima akasiriki na yeye. Baba. Kama yeye anataka alete ndugu yake kutoka alikotoka huko kwa Mbwinde huko. Sijui mwana masima na wapi, sijui mwana Lumango, sijui. Alete ndugu kutoka huko amlete pale. Mimi sikatai. Lakini kumbuka na mimi pia na ndugu zangu pia hawana kazi. Na mimi nichukue ndugu zangu niwaweke pale. Tutakuwa tunabishana. Kwa hiyo hapo ndo wanaume wangu natakiwa kutumika. Nionekane kidume mimi baba. Taarifa. Kwamba kama haiwezekani yeye anaona kwamba hatuwezi kwenda vizuri. Basi wana tuachane. So leo nimekubali nalo. Huko yeye hajaje kusema mambo hayo. Sasa kama wewe unamtafutia sababu ili umwache jambo hilo bwana haliwezekani. Unaona? Lakini pamoja na hivyo, siku nyingine kama una jambo lako lingine lolote lile inabidi umshirikishe na mkubaliane naye.
kama kuachana naye na akiona okay, yeye anabuzwa akidai talaka, basi ujue mimi na wewe bwana tutakuwa baina wa baina, yani mbingu na ardhi, sina lazi na wewe. Kwa maana nyingine ndio hivyo nilivyokuambia baba, ile neno naongea sio kuntu. Mimi bwana nina mtu dukani pale, dukani kwangu anauza pale, lakini familia yangu mimi haitaki, mke wangu hataki yule bwana anayeuza pale, baba yangu hamtaki, wote hawamtaki mimi yule jamaa ambaye anauza pale kwangu. Baba yako kwa nini anamchukia? Mimi sijajua, lakini baba yangu anafanya hayo kwa sababu ya mke wangu. Mke wangu yeye ndo hamtaki, anasema oh huyu bwana anatoa sio hela, sio anafanyaje, anafilisi vitu hapa. Kwa nini sasa? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinachangia hivyo. Baba yangu kasaka shako upande wa kikeni. Unaelewa? Hayuko kiumeni, yeye yuko kikeni. Huyu bwana shopkeeper. Sahihi kabisa. Hawamtaki. Wewe huyo bwana shopkeeper ashawe kukutia sala yote? Hapana, sijawahi, hajawahi kunifanyia chochote kibaya hapa. Kwa sababu unajua unaweza kusema umfukuze huyo. Unamfukuza leo, kesho unaenda kuchukua mtu mwingine, unaenda unamweka pale. Wiki tukija frames zinakuchekea. Zote simfukuze. Watu sikiza wamiliki, watu wamekuwa wezi. Ni sahihi kabisa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Sio umeelewa sio? Mimi nimekuelewa na shukuru sana. Na nitalifanyia kazi. Maana ingekuwa mwizi useme kamfukuze mwizi. Angekuwa na mchukua shemeji useme kamfukuze anamchukua shemeji. Si ndio? Siwezi kumfukuza shaka hili. Simfukuze, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Wewe usimfukuze yeye. Wewe ukienda kutafuta mwingine ukienda pale shauri yako. Unaenda kuongea mshwa siku na ingia na gari frame hizi na kuchekea. Hii pia itakuwa kwa yawaya, hii kwa yawaya. Asante sana. Anaenda na sauku wewe na malikoloki.